Kwa hiyo kitu ya muhimu kwanza, mtu anapokuwa na matatizo, jambo la kwanza la msingi inahitaji mtu ajue hii tatizo inatokana na sababu gani. Sasa hapa duniani ukimwona mtu yuko na matatizo, elewa matatizo ina sababu 5. Kwa hiyo tutaonesha hiyo sababu zote 5 na tutaleta tiba moja baada ya nyingine. Tatizo ya aina fulani, ikiwa sababu hii inatibiwa kwa njia fulani. Basi pasipo kuchelewa, tutaenda kuchukua Biblia yetu takatifu, tutaenda kusoma katika kitabu ya Yohana, Injili ya Yohana sura yake ya 9 mlango wake wa 1 hadi wa 3. Yohana sura ya 9 mlango wake wa 1 hadi wa 4. Hadi wa 4. Haya, asante sana mtumishi. Acha tufungue Biblia kutoka katika kitabu cha Yohana mtakatifu ule mlango wa 9 kuanzia mstari wa 1. Nitasoma katika jina la Yesu. Amina. Neno la Mungu linasema, hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi ya Mungu dhidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyetupeleka, maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tumetoka kusoma katika maandiko ya mtakatifu Yohana sura yake ya 9. Na hiyo andiko inatokana Yesu alipoanza kufanya kazi yake, alipotimiza miaka 30. Alikuwa anahubiri mjini na alikuwa anahubiri kijijini. Na siku moja akiwa na wanafunzi wake wakakutana na mtu wenyewe wanamjua. Wanafunzi walikuwa wanamjua, wanajua stori yake, wanajua maisha yake. Na stori ya huyu mtu ni kwamba alizaliwa akiwa kipofu. Kwa hivyo alizaliwa na matatizo. Na wewe mwenyewe unanifuata na kumsikiliza, inaweza kuwezekana uko na matatizo umezaliwa nayo. Lakini namba 2, inaweza pia kuwezekana una matatizo yenyewe haukuzaliwa nao, inakupata ukiwa katikati ya maisha. Na isikusumbue, kwa sababu tuna daktari bora kupita madaktari wote, Yesu Kristo Mnazareti. Anaponya magonjwa mtu alizaliwa naye, na anaponya magonjwa mtu anaipata akiwa katikati ya maisha. Hasa wanafunzi wa Yesu walipomuona huyu mtu na wanamjua, wakamuuliza Yesu. Na ninapenda sana hao wanafunzi walikuwa waelewa, walijua kama mtu yuko na problem, lazima problem ina chanzo yake. Wakamuuliza Yesu, Bwana, huyu mtu tunamjua, tuna historia ya maisha yake, alizaliwa akiwa kipofu. Sasa swali yetu kwako ni Yesu, huyu mtu ni yeye alifanya dhambi kusudi azaliwe kipofu, au ni wazazi wake walifanya dhambi kusudi apate kuzaliwa kipofu? Unajua Yesu ana sifa 3 kubwa. Swali wanafunzi wanamuuliza Yesu, na Yesu aliye na sifa 3 kubwa. Sifa ya kwanza, Yesu ni mtu kweli. Mtu kweli ni kusema alizaliwa. Mtu kweli ni kwamba alikula. Mtu kweli alilia. Mtu kweli alilala. Mtu kweli vitu yote binadamu walifanya, Yesu naye alifanya. Hiyo inadhibitisha alikuwa mtu kweli. Lakini sifa ya pili ya Yesu, kando ya kuwa mtu kweli, alikuwa mwana wa Mungu kweli. Mwana wa Mungu kweli ni kusema mimi Dr. Frank kuzaliwa, ilihitaji baba yangu na mama yangu wakae chini kusudi wanipate mimi Dr. Frank. Lakini kusudi Yesu azaliwa haikuhitaji baba na mama, ilihitaji bikira na Roho Mtakatifu wakae chini wampate mtoto kwa jina anaitwa jina yake Yesu. Kwa hivyo Yesu si mwana wa binadamu, ni mwana wa Mungu. Amen. Lakini sifa ya 3 ya Yesu, kando Yesu kuwa mtu kweli, kando Yesu kuwa mwana wa Mungu kweli, Yesu alikuwa Mungu kweli. Mungu ana tabia 5 yenye binadamu hawana, na binadamu wote watapatikana na hii tabia 5 wataitwa Mungu. Tabia ya kwanza ya Mungu, Mungu anajua yote, binadamu hawajue yote. Tabia ya pili ya Mungu, Mungu anaweza yote na binadamu hawawezi yote. Tabia ya 3 ya Mungu, Mungu ndiye muumba,
Hakuna kitu shetani ameumba, ni Mungu ameumba kila kitu. Tabia ya nne ya Mungu, Mungu hana mwanzo na hana mwisho. Hiyo ni tabia ya nne ya Mungu. Binadamu wana mwanzo na wana mwisho. Na tabia ya tano ya Mungu, Mungu anaweza yote. Na hii tabia zote tano ya Mungu Yesu anayo. Ukisoma Yohana 1:1, Biblia inasema mwanzo alikuwa neno. Neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa Mungu. Na Biblia inasema na kila kitu kiliumbwa na nani? Na neno. Lakini ukishuka mstari wa 12-14 Yohana 1, unasema na neno ikavaa mwili, na hiyo mwili ikaitwa jina yake nani? Yesu. Kwa hivyo Yesu ndio nani? Neno. Na kwa hivyo yeye ndio aliumba kila kitu. Na ndio Yesu hajawahi kukosea. Ni makanisa yanakosewa na wahubiri wanakosea. Hakuna siku Yesu alimuita Mariamu mama yake. Alikuwa anamuita mwanamke, kwa sababu aliyeumba Mariamu ni Yesu. Aliyeumba Yusufu ni Yesu. Kama Yesu ni Mungu, anajua yote. Kwa hivyo alikuwa, wakati wanafunzi wanamuuliza Bwana, ni huyu mtu alifanya dhambi kusudi azaliwe kipofu, au wazazi wake ndio walifanya dhambi azaliwe kipofu? Kama swali ya wanafunzi haikuwa na make sense, haikuwa na maana, Yesu angewaambia hapana, maswali yenu haina maana. Lakini Yesu akakubaliana na mitume kwamba kuna watu wana matatizo inatokana na dhambi yao wenyewe, na kuna watu wana matatizo haitokane na wao wenyewe, lakini inatokana na wazazi wao. Na lazima nijue tatizo inatokana na mimi, na kama inatokana na mimi nitaishughulikia kwa mfumo gani? Namba 2, lazima nijue tatizo inatokana na wazazi wangu, na kama inatokana na wazazi wangu itashughulikiwa kwa namna gani? Na ni vipi nitajua tatizo hii inatokana na mimi, na vipi nitajua tatizo hii haitokana na mimi, inatokana na wazazi wangu? Lakini Yesu akaongezea akasema, kwa huyu bila alizaliwa kipofu, si kwamba yeye ndio alifanya dhambi. Kwa hiyo matatizo ya upofu huyu mtu haikutokana na yeye mwenyewe. Akaenda akasema hata si wazazi wake pia. Kwa hiyo matatizo ya huyu mtu haitokane pia na wazazi wake. Lakini Yesu akasema kusudi kazi ya Mungu ifanyike. Na kazi ya Mungu inafanyika kwa mifumo mbili. Mfumo wa kwanza, kazi ya Mungu inafanyika, Biblia inasema mwana wa Adamu Yesu alikuja duniani kwa ajili ya kuharibu kazi ya shetani. Kwa hivyo Yesu anapofanya kazi, kwa hivyo kuna matatizo mengine yanatokana, watu wamewekeshwa na shetani, na ikitokana na shetani tunaita majaribu. Kuna watu wako maskini kwa sababu wamejaribiwa na shetani. Kuna watu wagonjwa wa mwili wamejaribiwa na shetani. Kuna watu ndoa imekufa wamejaribiwa na shetani. Kuna watu uchumbe umeharibika wamejaribiwa na shetani. Sasa kuna matatizo, nakwambia, ya kwanza inatokana na mtu binafsi. Matatizo ya pili inatokana ule watu wazazi wetu. Matatizo ya tatu inatokana na mashambulizi ya shetani. Lakini matatizo ya nne, wakati Lazaro, vipi kazi ya Mungu inatendeka? Lazaro alipougua, Yesu akasema haikuwa majaribu. Yesu akasema kusudi jina ya Mungu ifanye nini? Itukuzwe. Kwa kuna vitu vingine Mungu anaruhusu kwa maisha ya watu kusudi jina ya Mungu ifanye nini? Itukuzwe. Kwa hivyo lazima ninapokuwa na problem, kitu ya kwanza ninataka kujua hii problem inatokana na mimi mwenyewe, ni makosa yangu. Namba 2, ninataka kujua hii problem inatokana na wazazi wangu. Namba 3, nataka kujua hii problem inatokana ni kazi ya shetani, majaribu. Au namba 4, hii problem ni mapenzi ya Mungu, Mungu anayaruhusu kusudi jina yake ifanye nini? Itukuzwe. Lakini namba 5, chanzo ya 5 ya matatizo haikuandikwa pale, lakini utakuta Yesu alipoenda katika nyumba ya Petro, ni nyumba ya Petro peke yake Yesu alitembea, kumitume yake yote 12, na akapata mama mkwe iko na fever, na ukikohozi ya kawaida au malaria ya kawaida. Tuseme mtu anapolala, anapoumwa na umbu, nikiwa daktari, mimi ni daktari wa wanawake. Sasa mtu anapoumwa na umbu, hapo hakuna pepo, hapo hakuna Mungu, ni matatizo ya kawaida. Na ukiya kukemea pepo ya malaria, mpaka shetani anashangaa kwa sababu yeye hakuhusika, ni umbu ilimuuma. Sasa lazima unahitaji, kuna matatizo ya kawaida. Kuna watu wanapitia matatizo ya kawaida.
na matatizo yote ya kawaida ina mfumo yake ya kuishughulikia. Kwa hiyo ukiona mtu iko na problem, ina source, chanzo tano. Inaweza kuwezekana chanzo ya kwanza inatokana na wewe mwenyewe, makosa yako 1, 2, 3 inakufanya uwe vile uko kwa leo. Namba 2, kuna watu wana problem haitokani na wao wenyewe, lakini inatokana na wazazi wao kule mahali wametoka. Namba 3, kuna watu wana problem inatokana ni mashambulizi ya shetani, wanashambuliwa na shetani, kwa hiyo ni majaribu. Na kuna watu wana problem si shetani, lakini Mungu anayaruhusu kusudi, tunaita mapenzi ya Mungu, anayaruhusu kusudi jina yake ipate kufanya nini? Kutukuzwa. Lakini kuna watu pia wana matatizo ya kawaida ya bakteria, magonjwa, tuseme mtu anafikiri anapata answers, hapo hakuna shetani, ni vitu ya kawaida. Sasa tutaanza polepole tuone ugonjwa moja. Mnafundishwa na daktari, kwa hiyo nafundisha kama vile tunatibu kwa hospitali. Number 1, tunataka kuona aina ya kwanza ya ugonjwa. Magonjwa inatokana na mtu binafsi. Lakini tukiisha kuona ugonjwa, tutaona hii ugonjwa ya kwanza inatibiwa kwa njia ipi. Chukua Biblia yako takatifu. Tutaenda kusoma katika kitabu ya Mathayo sura yake ya 9 pia. Tulisoma Yohana 9, lakini enda Mathayo pia 9. Mstari wa kwanza mpaka wa 4 tu, tutakwamia pia kwa wa 4. Nitasoma katika jina la Yesu. Amen. Akapanda chomboni akavuka, akafika mjini kwao. Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza, amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru. Naye Yesu hali akijua mawazo yao, akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Endelea mpaka 6 kusudi watu waelewe vizuri. Kwa maana rahisi ni lipi? Ni kusema umesamehewa dhambi zako, au ni kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Mwambieni yule mwenye kupooza, ondoka ujitwike kitanda chako uende nyumbani kwako. Amina. Na wa 7 anasema akaondoka akaenda zake nyumbani kwake. Akapo. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Na hapa ni baada ya Yesu kufanya safari ya kwanza ya Injili. Na baada ya kufanya safari ya kwanza ya Injili, Biblia alikuwa anarudia kwao. Kwao wapi? Nazareti. Na kama Waisraeli hawakumwamini Yesu kwamba ndio Mwokozi, ni kwa matatizo kwamba Yesu anaitwa Mnazareti. Lakini Biblia ilikuwa inatabiri Yesu atatoka Bethlehem na sio Nazareti. Na ndio maana wakati Nathanael Filipo alienda kumwambia nimempata Masia, kwa sababu Waisraeli walikuwa wanasubiria Masia, mpako wa mafuta wa Bwana, akamuuliza Masia wako ametoka wapi? Akasema Nazareti. Akamwambia soma maandiko. Kwa Bible mzima Masia hakupasha kutoka Nazareti, lakini Masia alipasha kutoka Bethlehem. Lakini kiukweli Yesu si Mnazareti. Yesu alizaliwa kwa Bethlehem, na Herode alipenda kumuua mtoto Yesu, wakamkimbiza Misri. Na aliporudi sasa kutoka Misri, akurudia kwao Bethlehem, lakini akaenda kuishi na Nazareti. Kwa hiyo ni sehemu alilelewa, lakini kiukweli Yesu ni Bethlehem, lakini alilelewa Nazareti. Sasa baada ya kufanya safari ya kwanza ya Injili, akarudia kwao, na tayari sifa yake watu walianza kuijua kwamba anaponya. Na Biblia inasema popote alienda yeye alitenda nini? Mema. Na vile tunamleta Yesu hapa katika kipindi ya Praise Power Radio, atatenda mema kwa maisha yako katika kipindi ya mkate wa uzima. Sasa wakamletea mtu, na watu wote kuanzia familia, marafiki, majirani walikuwa najua tatizo huyu mtu ni amefanya nini? Amepoza. Kama vile watu wanajua tatizo yako ni umaskini, una kazi. Watu wanajua tatizo yako ndoa imeharibika. Watu wanajua tatizo yako hauna mke, hauna mume. Watu wanajua tatizo yako hauzae. Lakini saa zingine hiyo tatizo vile watu wanaijua ni dalili, lakini si chanzo ya tatizo. Na walipomletea huyu mtu anayepoza, na walipomleta mbele ya Yesu, ni daktari wa madaktari, daktari bingwa,
Alipoangalia daktari akaona chanzo ya tatizo pale ya kuona dalili kwamba amepoza. Na kwa wahubiri wa leo kitu ilikuwa ni kusema tu, alipomwona tulipasha kukemea pepo ya kupoza, tunailamu, tunaikemea, tunaivunja, tunailani. Nakwambia hata ingekemewa mara 600 haingetoka, kwa sababu hawajadili na tatizo, wako na dili na dalili. Sasa Yesu alipomwangalia mgonjwa akaona chanzo ya matatizo huyu mtu kusudi apoze vile, alifanya dhambi. Sasa pale amwambie nakemea pepo ya kupoza, pale waambie mtu nakemea pepo ya ugumba, pale waambie mtu nakemea pepo ya utasa, pale waambie mtu nakemea pepo ya kutokuolewa, pale waambie mtu nakemea pepo ya kutokufanikiwa. Na zingine afanikiwa kutokana mwaka 5 miaka 10 ilipita, kuna mambo mabaya alifanya. Akamwambia mwanangu. Biblia sasa alipoona imani yao ni kusema wanambeba, hawezi kutembea, hawezi kuinuka, lakini wakajua Yesu ni daktari, wakambeba. Na wewe umetufuata kwa kipindi, umejibeba kwa kusikiliza neno ya Mungu, na hiyo ndio mbingu inapenda peke yake, hiyo imani yako ya kukubali kutaka kusikiliza neno ya Mungu. Nakwambia jioni ya leo unaenda kupona. Amen. Lakini kusudi upate kupona, inaweza kuwezekana matatizo ya ndoa uko nayo, inaweza kuwezekana matatizo ya kimaisha uko nayo, inaweza kuwezekana matatizo ya kiuchumba uko nayo, inaweza kuwezekana matatizo ya kiafya uko nayo. Miaka 5 miaka 10 ilipita, kuna mambo ulifanya. Yesu alipomtazama pale aone kupoza kwake, akamwambia mwanangu, dhambi yako imesamelewa. Amen. Kwa lugha nyingine, matatizo vile huko imetokana na madhambi ulifanya miaka kadhaa ilipita. Na inawezekana huko chini, huko down, hauna kitu, hauna mbele, hauna nyuma, lakini ningependa rudisha akili yako miaka 2, 5, 4. Rudisha akili yako miaka 10, angalia wapi, njia gani, wapi, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Na madhambi tunaifanya kwa siri, lakini Daudi anasema nitenda wapi na nijifiche na uso wa nani? Wa Mungu. Nikienda ndani ya maji, yeye iko. Nikiwa ndani ya ndege, yeye iko. Sasa dhambi inapofanyika kwa siri, na ni rahisi tusahau kwamba ulifanya hiki, ulisanya hivi. Na Mungu kwa sababu anatupenda, pali atuue mara moja, yeye analeta mapigo baada ya miaka 5, baada ya miaka 10, baada ya miaka, unasahau kabisa. Sasa kwa nini hii kazi inaharibika? Kwa nini biashara iendelee? Kwa nini uchumba endelee? Kwa nini kitu? Kwa nini? Ujichunguze kwanza binafsi kabla ya kuanza kulaumu kwa hii matatizo ni watu wamenitupia, ni watu wamenifanyia hii, ni watu hivi. Ujichunguze kwanza wewe, kama wewe hauwezi kuwa chanzo ya matatizo yako, hauwezi kuwa chanzo ya tatizo ya afya yake. Akamwambia mwanangu, dhambi yako imesamelewa. Na uko unanifuata jioni ya leo, inawezekana uko na matatizo ya kimaisha, lakini napenda urudishe akili yako dakika 5 tu, dakika 2 tu, angalia nyuma miaka 5 ilipita. Inaweza kuwezekana uko unanifuata, una matatizo ya kiafya, una matatizo ya kuzaa, una matatizo ya kiuchumba, lakini ningependa urudie tu kwa akili yako, anza kuangalia maisha yako vile umeitembeza, maisha ya kiroho vile umetembeza, maisha ya kimwili vile unaitembeza. Utagundua hapa na hapa, kuna wakati fulani ulikuwa Kenya ukafanya hiki na hiki, kuna wakati fulani ulisafiri ngambo ukafanya hiki na ukarudia uko msafi. Hakuna mtu anajua, lakini Mungu anajua. Amen. Mungu anatujua. Na Mungu anatuelewa. Wakati mtu alipoza mahali alifanya makosa yake, hawa wote walikuwa hapo, hawakuwa wanajua, lakini Mungu alikuwa anajua. Amen. Na Mungu kitu ilimpendeza tu ni ile imani yake kwao kujileta. Na kitu inampendeza Mungu kwako jioni ya leo ni ile imani yako kujileta kuya kusikiliza neno ya Mungu katika radio ya Praise Power. Hiyo tu kukubali kusikiliza ndio itasababisha hiyo matatizo uko nayo ipate kuishi. Akamwambia mwanangu, dhambi yako imesamelewa. Na ningependa jioni ya leo kwa mtu kusamelewa dhambi, hii ilikuwa mafundisho. Lazima kusudi mtu asamelewe dhambi, lazima mtu afanye nini? Confess, kutubu. Amen. Na kutubu ina maana 3. Number 1, hivi uko nasikia neno ya Mungu. Unajua unapofundishwa kuhusu makosa inaumiza.
Kila mtu anataka aambiwe mambo mazuri, na ndio maana wahubiri wengi wanatafuta mambo mazuri, utabarikiwa, utainuliwa. Mbona anaenda kufanya mambo wanaogopa kuambia watu vyenyewe vinaweza kuwaumiza. Lakini kama ni neno ya Mungu ndio inakuumiza, baadaye inaleta toba na inasababisha maisha ya mtu kufanya nini? Kubadilika. Hasa neno ya Mungu inapotupwa na inapoongea kuhusu maisha yako, vitu negative unafanya, inakuta na kuumiza. Lakini kama ni neno ya Mungu ya kweli, inaleta kitu inaitwa toba. Kwa hivyo toba ina mambo 3. Number 1, unasikitika kwa mabaya yale ulifanya, kwamba mimi nilifanya hii, niliua mwaka fulani, nilifanya hiki, nilitoa mimba mwaka fulani, nilifanya hiki. Unasikitika. Lakini kusikitika hayatosha na hajaamini kwamba umetubu. Unisikilize vizuri, kwa sababu hata Yuda alipomuuza Yesu, Yuda alikuwa anajua amuuze Yesu, kwa sababu Mafarisayo na Masadukao na watu wa dini walitafuta kila njia wamshike Yesu. Yesu alikuwa anapotea. Kwa hivyo Yuda alikuwa anajua anawakula hela bure, hawatamshika, atapotea. Sasa alipoona Yesu ameshikwa, inageuka serious, akasikitika kwa mabaya. Sasa unaposikitika kwa maovu umefanya, bado hujatubu, huko kwa hatua ya kwanza. Kutubu ina maana 3, kusikitika. Lakini number 2, maana ya pili ya wewe unanifuata unanisikiliza, inawezekana huko na problem, huko down mbaya, maisha ina mielekeo, mambo inaharibika, lakini inatokana na jambo fulani. Ulienda kwa waganga, ukachukua irizi, ukafanya hiki. Hiyo ndio inasababisha upitie yale mambo unayapitia kwa sasa. Na kwa sasa unasikiliza katika neno la Mungu, unasikitika kwa yale mabaya ulifanya. Lakini maana ya pili ya kutubu ni kuungama. Lazima uielezee. Najua maana utachukua namba yetu, vile uko unatusikiliza hapa, utapewa namba yetu pale, utatupigia simu tukishamaliza kipindi, ongea na sisi. Na hakuna, Biblia inasema kama Mungu amekawia kuchelewa kutimiza ahadi yake, hataki hata moja kati yetu apotee, lakini anataka sote tufikie toba. Amen. Na toba ni kusema kusikitika kwa mabaya uliyosema, lakini kisha kuiungama, kusema mwaka fulani, mwezi fulani, siku fulani nilifanya hiki na hiki na hiki. Na Yuda naye aliungama, alirudisha hela, hakukula ile hela, lakini bado tu Yuda hakutubu, kwa sababu hakufikia pointi ya 3. Kwa hiyo kutubu ni kusikitika kwa maovu niliyofanya. Number 2, kuiungama. Lakini number 3, Yuda baada ya kuungama, kurudisha pesa, kitu ilipasha kufanya ni kuacha, kutokufanya tena mabaya, lakini yeye akachukua kamba akajinyonga. Kwa hiyo kutubu ina maana 3: nasikitika kwa maovu yangu yale nilifanya, number 2 naiungama, lakini number 3 kuanzia hiyo siku naacha kuifanya. Tuseme uko mlevi, unakunywa pombe, unasikia neno ya Mungu, unasikitika kwamba ni mabaya, kisha kusikitika number 2 unaiungama kwamba mimi nakunywa pombe, lakini jioni tena ukirudia kunywa pombe inakuwa mzaa au hujatubu. Kuanzia siku unaacha, sitaendelea tena kunywa pombe. Ndio inadhibitisha kweli mtu amefanya ametubu. Sasa Yesu akamwambia, mwanangu, dhambi yako inasamehewa. Mafarisayo na Masadukayo waliokuwa pale, viongozi wa dini, wakasema huyu anakufuru, kwa sababu walikuwa wanajua maandiko, anayesamea watu dhambi peke yake ni nani? Ni Mungu. Lakini hawakuwa namjua Yesu vizuri, walikuwa naona tu mtoto wa Mariamu. Lakini Yesu ni roho, ni Mungu anavaa mwili. Mungu ni spirit, ni roho, na roho ana sifa 3. Na hiyo ndio tatizo, mara mingi watu wako kwa mambo ya kiroho lakini hawajui roho. Roho ana sifa 3. Sifa ya kwanza ya roho, Yesu alipofufuka katika kitabu ya Luka, wanafunzi 24, wanafunzi wake alipowatokea wanafunzi, nyumba imefungwa, milango inafungwa, madirisha inafungwa, akatokea katikati yao. Na alipotokea katikati yao wakafikiri Yesu ni roho. Yesu akamwambia, mko kwa mambo ya kiroho, lakini kumbe hamjui roho. Mimi si roho. Akawaonesha sifa 3 ya vitu yenyewe nadhibitisha yeye haiko roho. Akasema, mnishike muone niko roho, muangalie mwili yangu, muangalie damu yangu. Roho ana sifa 3. Roho hana mwili, roho hana damu, na roho hana mifupa. Ni mtu anaishi mwenye aweze kuonekana na macho ya binadamu. Lakini hiyo roho iwe ya Mungu, na si Mungu peke yake roho. Mungu ni roho, shetani ni roho,
mapepo ni roho, malaika pia ni roho, ni viumbe vyenye havionekane na macho ya binadamu. Lakini roho, iwe roho ya Mungu, iwe roho ya shetani, iwe roho ya binadamu, iwe roho ya malaika, iwe roho ya mapepo, inaweza kuvaa kitu mwili ya aina yoyote. Na roho inapovaa mwili, kwa Kiingereza tunaita body theophanic, mwili kwa shughuli maalum. Unaposikia Mariamu alimuona bikira, Mariamu alimuona malaika Gabriel, si kwamba malaika Gabriel anakuwa na mwili, hapana, ni spirit, ni roho. Roho haina mwili, roho haina damu, na roho haina mifupa, ni kiumbe asionekana, lakini inaweza kuvaa mwili kwa shughuli maalum. Sasa Yesu ni Mungu, alivaa mwili kwa shughuli maalum. Sasa alipoambia dhambi yako inasamelewa, au wakaona wanakufuru, lakini roho iliyokuwa ndani ya Yesu ni Mungu mwenyewe. Sasa hiyo ndio ilikuwa wachanganya. Sasa akawaambia kitu gani ni ngumu? Kumwambia chukua godoro yako, simama na uende. Kwa nini anataka kumwambia achukue godoro yake asimame? Kwa sababu tayari tatizo yake imeshughulikiwa, amesamelewa dhambi. Kitu ilimfanya akae chini ni dhambi, na tayari mbingu imefanya nini? Imemsamea. Sasa hakuna sababu ya yeye kuendelea kukaa nini? Chini. Na kitu inasema biashara yako kuharibika ni dhambi, kitu ilisababisha ndoa yako kuharibika ni dhambi, kitu ilisababisha utumbo yako kuharibika ni dhambi, kitu ilisababisha afya yako kudorora ni dhambi. Na ukitubu tu leo kumwambia Mungu, nimesikia neno lako, kweli nilikosea mahali fulani, kweli nilienda Tanga kwa waganga, kweli nilienda kwa mganga fulani akanipa hiki na hiki, kweli nilifanya hiki na hiki. Ukitubu tu hapo kwa hapo, matatizo yako mara moja yaisha. Ninaweza kupatia mifano mingi kwa Biblia. Daudi, mtu mwenye Biblia inasema Mungu anasema Daudi ni mtu mwenye moyo wake iko sawasawa na moyo wa nani? Wa Mungu. Lakini Daudi katika utawala wake, maisha yake, akakosea mara mbili. Mara ya kwanza Israeli ilikuwa na vita, na Daudi katika taifa ya Israeli, kusudi ukuwe mfalme lazima ukuwe mwanajeshi, na Daudi alikuwa mwanajeshi. Kwa hivyo vita yote Daudi alikuwa anaenda kwa vita. Lakini hiyo siku Daudi akafanya makosa. Israeli iko naenda kupigana vita na Wafilistini, yeye akabaki nyumbani. Na hapo ndio shida ya kwanza. Na sisi tumeokoka ni wanajeshi wa kiroho, na wakati wote tutavua silaha, kukaa chini pasipo kuingia kwa vita, upendo sipende, adui atakuvamia. Lazima tunapopigana vita tuna silaha 7 ya kiroho. Silaha ya kwanza moja ni maombi, silaha nyingine kweli, silaha nyingine imani. Sasa Daudi akabaki, wenzake wanaenda kwa vita, yeye anabaki. Alipobaki kwa starehe, na ndio watu wa Mungu, dunia hii tuko duniani, lakini sisi sio watu wa dunia. Ukifuatana na starehe ya dunia inaweza ukapeleka mbali. Akaona kwa dimbwi ya maji mke wa mwanajeshi wake Captain Uria, na alipoona huyu mwanamke mrembo akamtamani, na kwa sababu watu wote walikuwa kwa vita, akazini naye. Na alipozini, kwa hiyo amefanya dhambi ya kwanza nini hivyo. Na dhambi mara mingi malaya wanazini hawapate mimba, lakini sisi wenyewe tunaokoka, ukifanya tu dhambi unatoa, inaleta matokeo mara moja. Kuzini mara moja, si mara mbili, mara moja, mimba mara moja. Aliposikia mimba, akaona huyu mwanamke ni mrembo, Barsheba atapigwa mawe, kwa sababu sheria ilikuwa inasema mwanamke wote atakayezini atauawa kwa mawe. Akamsikilia huruma, akaita bwana yake, ambia mlete bwana yake. Akamwambia, bwana uende kulala kwako. Bwana akasema, mimi siweze kwenda kulala kwa nyumba yangu, na taifa Israeli iko kwa vita, na si hatuweze kupambana kwa starehe wakati dunia inaharibika. Dunia kwa sasa inaharibika. Dunia sasa iko na vituko ya kila aina na kila namna. Watu wa Mungu walipasha kuwa wake up, kuamka, kuwa macho. Kuwa macho ni kusema kuomba, kuwa macho ni kusema kufunga, kuwa macho ni kusema kukesha, kuombea. Dunia kule inaelekea ni pabaya. Lakini hatuhitaji kuzubaishwa na dunia vile mambo ya dunia inaenda, na sisi tuzubaishwe na mambo ya dunia. Bible inasema mume alipokataa, Daudi akaona kesi itajulikana. Nakwambia, ukifanya dhambi ya kwanza, kama utaitengeneza inaleta dhambi ya pili, na kama utaitengeneza inaleta dhambi ya tatu, na mwisho ya siku italeta matokeo kwa maisha yako. Daudi akasema waue Uria, wakaua Uria kwa dhambi ya pili. Kisha kuua Uria, akachukua mke wa Uria, Barsheba, anajiwekea kuwa naye.
na akafurahi. Ilikuwa ni rasha kababa randa, hii kesi imefutwa, hakuna mtu anajua, imebaki. Lakini hata kama watu hawajui, Mungu anajua. Amen. Pale ulikosea, Mungu anajua. Mwaka uliufanya, Mungu anajua. Mahali uliifanya, Mungu anajua. Na ndio Biblia inasema anayeficha dhambi zake hawezi kusitawi au kunawiri, kufanikiwa au kufariki. Biblia inasema Mungu akatuma nabii Nathan kwa sababu ni mtumishi wake amekosea, amefanya makosa. Na unapokosa, kama unaona dhamiri yako inakosa kuhukumu, lia au na Mungu. Lazima mtu anayemjua Mungu anapofanya makosa, dhamiri ikukoseshe amani, kwamba kile nafanya si sawa, njia nimepita si sawa, mahali nimeenda si sawa. Bible inasema Mungu akatuma Nathan. Nathan alipofika akamweleza makosa yake. Ukisoma Biblia, Daudi akatubu hapo hapo, hakutaka kujua ni mfalme. Sasa nimefanya makosa, nimetenda dhambi, Mungu anisamehe. Mungu akamwambia kukusamea na kusamea, lakini kwa sababu umetukanisha jina ya Mungu, mapigo iko hapa. Mtoto atazaliwa, atakufa. Daudi alifanya maombi ya kufunga na kuomba kusudi mtoto asikufe, alikufa. Wake zake, Biblia inasema watoto yake, akatembea na watoto yake. Mtoto yake akamfukuza kwa mamlaka, akapitia matatizo mingi kutokana na makosa ya nini? Ya dhambi. Sasa kama angeita mhubiri mwenye aje, angekuwa kukemea mapepo, tunaivunja, tunailani, tunaiharibu, rashandaraba sheke bebebu. Hakuna pepo ingetoka hapa. Pepo kubwa hapa ni mtu kutengeneza nini? Maisha yake na Mungu. Na pepo kubwa inayosumbua nyumba yako, na pepo kubwa inayosumbua ndoa yako, na pepo kubwa inayosumbua kazi yako, na pepo kubwa inayosumbua ujana wako na biashara yako, ni yale makosa umeifanya kwa muda mrefu. Na Mungu angependa leo, siku ya leo, kutokana na hii makosa, Biblia inasema neno ya Mungu haikuje kutuhukumu, lakini neno ya Mungu inakuja kutuponya. Najua miaka 5 ilipita, kuna mambo kaza wa kaza ulifanya. Najua miaka 10 ilipita, kuna mambo kaza wa kaza ulifanya. Ninaweza kuwashuhudia shuhuda moja. Nakumbuka dada moja, mwaka 92 tulikuwa na hubiri Injili. Na tulipokuwa na hubiri Injili, tulienda nyumba kwa nyumba, na tulibisha kwa geti moja. Tukaona dada Afcast chotara natoka kwa geti kubwa, na alipotoka akatuliza, nyinyi ni kina nani? Tukamwambia sisi ni watumishi wa Mungu, tulikuwa wawili. Sasa shida yenu nini? Anambia sisi tunakuja kutangaza habari njema. Akasema kama kuna watu wanachukia duniani kupita watu wote, ni watu wanaitwa jina wao watumishi wa Mungu. Kaambia walikufanyaka nini? Walikukula hela? Kwa sababu unajua leo dunia kuna mambo mingi. Walikula hela au walikufanya nini? Akasema yeye anachukia watumishi wa Mungu kwa sababu kama kweli Mungu angekuwa anampenda, asingekuwa naishi maisha iko naishi. Kwa hivyo kwa hiyo maisha iko naishi iko mbaya. Kwa hivyo yeye anachukia watumishi wa nani? Wa Mungu. Lakini tukashangaa, huyu dada ndani ya compound kuna zaidi ya gari 5 ya kifahari, nyumba kubwa, mtaa matajiri. Sasa tunasema hata sisi tunatamani hiyo maisha. Lakini tukamuuliza, sasa shida yako, kwa nini unachukia Mungu? Maisha gani? Huyu dada alikuwa anaolewa na mtu. Lakini kwa hii nchi ile ya Kongo kwa ile wakati kulikuwa kampuni moja peke yake ya bima, na ni ya serikali. Na mume wake alikuwa mkubwa wa kampuni ya bima. Sasa wameoana, lakini miaka 12 kwa ndoa hawapate mtoto. Na walipokaa miaka 12 kwa ndoa wapate watoto, familia ya mume ikamtia mume pressure, akapata mchepuko. Alipopata mchepuko alipojua kwamba tatizo wa mke ya nyumba azae, mimba mara moja. Alipopata mimba, mtoto akazaa. Siku huyo mchepuko alizaa mtoto msichana, na ndio siku mume alitoka kwa nyumba yao. Anatuma matumizi, lakini afiki tena kwa mke wake. Sasa tulifika pale, ana zaidi ya miezi 8 mwanaume hajawahi kukanyaka hapo, amemkataa. Tukamwambia ndio sababu Mungu basi ametutuma kusudi akuye kushughulikia tatizo. Akakataa, lakini tukamshawishi akakubali tuingie naye kwa nyumba. Tulipoingia naye kwa nyumba, tunasoma neno, tunamwongea neno, lakini tukakia kugundia wakati tunampokeza Yesu, anakubali kumpokea Yesu kwa Bwana na mkombozi wake.
alipokuwa msichana kwa shule alivua mimba 3. Alitoa mimba 3. Na alipotoa mimba 3, kwa hiyo unaingia kwa ndoa kwa sababu watoto yako tayari umewaua. Na kuna watu wengi leo wako matasa, lakini katika maisha yao ya ujana walitoa. Kwa hivyo tulitengeneza maisha yake, tukamwombea Mungu rehema, tukamwambia Jumapili ilikuwa Ijumaa, Jumapili kuja kanisani, akaja kanisani. Na alipokuja kanisani tukaomba, tukashukuru. Jumatatu alipoenda kuemea kwa soko kuu, walikutana na mume wake. Mume wake alipomwona mbio, unakuwa mrembo kiasi gani? Hiyo siku mume akarudia kwa nyumba, ndoa ikapona. Kwa sababu amesamehewa dhambi. Jumapili ijayo akakuja na mume wake kanisani. Amen. Walipokuja kanisani tukaombea mume, na yeye akafanya nini? Akaamua kuokoka. Baada ya mwezi 2 akapata ujauzito. Haleluya. Sasa tatizo ya hii ndoa ilikuwa huyu binti kweli ameolewa na tajiri, ameolewa na bwana mzuri, lakini hapati watoto kwa sababu wakati wa maisha yake ujana alitoa mimba mingi, aliua. Na mtu anayeua ni dhambi, lakini aliua kwa siri. Lakini Mungu akapenda kulipisha hayo mapigo mpaka atengeneze maisha yake na maisha yake ikuwe sawa. Ninapenda kumalizia na mtu mwingine. Ukisoma katika kitabu ya Luka 15, nataka kuongelea kuhusu mwana mpotevu. Luka 15. Naongelea kuhusu mwana mpotevu. Ni story watu wanajua. Mstari wa unataka tusome? Hapana. Wote utakavyoona mtumishi. Luka 15, Yesu anatia mfano. Kuna mzazi mmoja alikuwa na watoto 2. Na mtoto mdogo akamda kwa baba yake akamwambia, baba, unipe sehemu ya mali yangu inaoniangukia. Na baba akamgawia sehemu yake. Lakini Biblia inasema kitu iliyokuwa mbaya, huyu kijana alipochukua sehemu yake ya mali akaenda kuitapakanya kwa maisha ya usherati. Kwa hiyo akaenda kufanya dhambi. Amebarikiwa, baba amembariki na mali yake, amembariki mashamba yake, amembariki magari yake, amembariki na kila kitu, lakini hiyo utajiri wote baba alimbariki nayo, yeye akaamua kwenda kuishi nao maisha ya dhambi. Na baadaye kwa sababu ni dhambi, mwisho ya siku akakuja kujikuta anajikuta kufukara, anateseka, maisha mabaya, hata anatafuta kibarua wapi anaweza kupata kibarua aishi, inakataa. Na kuna watu, hiyo ni mfano. Huyu mwana mpotevu hajawahi kuishi. Yesu aliweka tu mfano. Na mfano ni kusema baba hapa ni Mungu. Na Mungu ana aina ya watoto wangapi? 2. Ana mtoto mkubwa na ana mtoto nani? Mdogo. Mtoto mdogo ndio upewa, mtoto mkubwa hapewi. Na kwa nini mtoto mdogo alipewa? Kwa sababu na mtoto mkubwa na mtoto mdogo wote walijua baba yao na kila kitu. Na kama sisi wote tukua makanisani tunaokoka, sote, na wale wameokoka leo na wale waliokoka zamani, sote tunajua Mungu baba yetu ana kila kitu. Lakini mtoto mdogo alimake different. Yeye kusudi apate vitu ya baba akafanya mambo 3 yenye kaka mkubwa akufanya. Kitu ya kwanza, yeye akaenda mbele ya uwepo wa nani? Wa baba. Hata alikuwa anajua kaka mkubwa anajua baba na mali, kaka mdogo anajua na mali, lakini kaka mkubwa hakwenda mbele ya uwepo ya baba yake. Ni mtoto mdogo alienda kwa presence ya baba yake. Na Mungu baba yetu mbinguni ana kila kitu, lakini anapeana vitu yake tu kwa wale wanapatikana kila siku katika uwepo wa nani? Wa Mungu. Na wengi sote tunajua Mungu ana mashamba, Mungu ana magari, lakini hatuende kanisani, hatuende kwa uwepo wa Mungu, lakini tunataka atubariki tu kwa mfumo hiyo. Lakini kusudi mbingu ikubariki lazima uwe na tabia ya kupatikana katika uwepo wa nani? Wa Mungu. Lakini namba 2, alipofika katika presence akuishia hapo, akasema, akaeleza, akasema, baba, naomba unipe sehemu ya mali uliyofanya nini? Uliniangukia. Kwa nini aliomba? Kwa sababu vitu alikuwa naomba baba si vyake na baba, ni vya baba peke yake. Na unapoomba mtu vitu yake binafsi, lazima inahitaji utumie lugha ya heshima, ya adabu. Kwa hivyo namba 1 alienda presence ya Mungu. Namba 2 aliomba. Kuna wengine wanakuja maibadani, lakini unamwambia omba, wananyamaza. Wanakaa kiomba, wananyamaza. Omba, wananyamaza. Sasa unapokuwa mbele ya presence ya baba unashindwa kueleza matatizo yako. Makosa si ya baba, matatizo itakuwa yako. Hata Mathayo 7:7 Yesu ndio anasema ombeni nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Kaka mkubwa hakwenda mbele ya uwepo wa baba, kwa hiyo baba asingemhudumia. Namba 2 hakueleza matatizo yake mbele ya baba. Biblia ituambie ilichukua muda gani mpaka baba afanye nini?
ampatie mtoto, lakini mwisho ya siku tu alipewa. Kwa hivyo kiisha kuomba alisubiri majibu. Na kuna wengine wana upako wanakuja makanisani, namba tu wanaomba, lakini hawana upako ya kusubiri majibu. Akiomba leo, tenda maisha, tenda miujiza kutokea kesho, na anaenda kwa nabii fulani, kesho kutu anaenda. Sasa majibu inakuja huku nyuma, yasha kwa mahali pengine. Sasa baada ya mtoto kupata huyu mdogo, na mimi nataka kuwa mtoto mdogo, nataka asubuhi mbingu inibariki, nataka mchana mbingu, sitaki kuwa kaka mkubwa, mimi nataka kuwa mtoto mdogo kwa hatua ya kwanza kupata vitu ya baba, lakini sipende kufanana na mtoto wa mdogo kwa hatua ya pili. Mara mingi watu wanapokuwa chini, na ukiangalia watu wanaohudhuria maibada ya katikati ya wiki makanisani ni watu wako chini, hawajapata sehemu ya mali. Wale wenyewe bado wangali wanateseka, lakini wale walishapata sehemu ya mali wanageuka washirika wa Jumapili. Sasa wamepata mashamba, wamepata magari, wamepata manyumba, wana kila kitu, hawaone tena sababu ya kuja kanisani. Lakini wakati hakuwa na kitu, hakuwa nakosa maombi, hakuwa nakosa Bible study, hakuwa nakosa mkesha, na mbingu ilipomuona anapatikana katika uwepo, anaomba, mbingu ikasikia huruma, ikaleta vitu. Lakini kiisha kupata kila kitu, pale aitumie kwa njia sahihi. Unajua Mungu ni baba, na mzazi sahihi amruhusu mwanawe afanye kila kitu anachotaka. Mzazi mjinga ndio anaruhusu mwanawe afanye kila kitu anachotaka. Mungu hata atubariki na pesa, atubariki na manyumba, atubariki na madoa, atubariki na kampuni, haturuhusu tufanye kila kitu tunachotaka. Na ndio maana huyu mtoto mdogo alitoka katika uwepo wa baba yake, kwa sababu alijua baba hata mruhusu afanye usherati akiwa mbele yake, lazima atoke ende kuishi maisha ya uhuru vile anataka. Na mara mingi sasa tunapofanya dhambi, unaweza ukafanya leo, unaweza ukafanya mwezi mmoja, unaweza ufanya mwaka mzima na hakuja kuwa matokeo mabaya. Baada ya miaka 5, miaka 4, miaka 10, unaanza kuona matokeo ya hii, matokeo hii, kila kitu inakataa. Na mwisho ya siku unaanza kwenda unanua mafuta upako, unakemewa huku, na shida ifanye nini? Haitoki. Kwa sababu tatizo hapa lazima mtu atengeneze nini? Maisha, kuconfess, kukiri kweli, hata kama sina kazi, hata kama afya imeharibika, hata kama ndoa imeharibika, hata kama kazi imeharibika, hata kama uchumba imeharibika, lakini chanzo cha uchumba kuharibika ni mimi. Na ndio wanafunzi wakamuuliza Yesu kuhusu hiyo kipofu alizaliwa. Walijua kabisa mtu akiwa na problem ina sababu. Problem haitokei kuwa problem peke yake, ina source, na lazima ujue chanzo ya matatizo yananisumbua inatoka. Wakamuuliza, na mimi nataka kukuuliza, msikilizaji, unanifuata vizuri? Nataka kuuliza kama vile wanafunzi wa Yesu walimuuliza Yesu, huyu mtu amezaliwa kipofu, ni yeye amefanya dhambi au ni wazazi wake wamefanya dhambi? Na swali yangu niko nataka kuuliza, inawezekana kazi yako imeharibika, biashara yako imeharibika, ndoa yako imeharibika, utumishi wako umeharibika, kanisa yako imeharibika, familia yako imeharibika, lakini chanzo, jaribu kujiangalia, jaribu kujichunguza, utakiwa kugundua 1, 2, 3. Na uzuri wa neno ya Mungu, Biblia anatuma neno lake kusudi neno lake lituponye, sio kwamba lituhukumu. Mungu anataka kisha kusikia neno lake. Biblia inasema tusifanye moyo wetu mgumu. Hiyo matatizo uko nayo haitatoka na maombi. Hiyo matatizo uko nayo haitatoka na mafuta. Hiyo matatizo uko nayo haitatoka na vitambaa. Hiyo matatizo uko na itatoka peke yake ni kujinyenyekea, kumwambia Bwana, unisamehe. Miaka 5 ilipita niliua. Miaka 4 ilipita nilivua mimba, nilitoa mimba. Miaka 2 ilipita kwa kampuni fulani niliiba pesa za watu. Miaka 2 ilipita nilienda kwa waganga, ninameirize, nimechemba vitu. Miaka hivi nilifanya hiki na hiki. Na umeruhusu hiyo neno yako ije kwa maisha yangu kusudi ipate kuponya maisha yangu. Na ningependa kuambia, nataka kufanya summary. Nasema nafundisha somo sababu 5 ya matatizo. Ukiona uko na problem, ujue inatokana kati ya sababu 5. Na sababu ya kwanza inaweza kuwa wewe mwenyewe. Sababu ya pili inaweza kuwa wazazi wako.
Sababu ya tatu inaweza kuwa ni majaribu ya shetani, na sababu ya nne inaweza kuwa ni mapenzi ya Mungu, Mungu anayaruhusu, na sababu ya tano inaweza kuwa matatizo ya kawaida. Sasa tumeanza leo na pointi ya kwanza, tunasema tuangalie problem ya kwanza inatokana na sisi wenyewe. Na nakwambia 70% ya watu wako duniani, matatizo mengi tunapitia inatokana na sisi wenyewe. Soma Biblia, watu hata wale vipofu, viwete, Yesu alikuwa kisha kuwapona na wafuata, ambia usifanye tena dhambi. Kutakutokea kitu kibaya kuliko kile cha. Kwa hiyo wengi watu wa Yesu aliwaponya na kuwahudumia. Matatizo ilikuwa natokana na wao wenyewe. Lakini mara mingi tunapopata problem, hatutaki kujiona sisi, tunaona ni watu wengine. Ni fulani ameniroga, fulani. Mchawi mkubwa ya maisha ya mtu ni mtu yeye mwenyewe. Sasa napenda leo jioni ya leo, baada ya kusikia neno ya Mungu, ningetaka kwanza kando ya kuangalia mapepo, kando ya kuangalia ni majaribu, kando ya kuangalia ni fulani na fulani, nataka ujirudie we mwenyewe, ujiangalie. Angalia maisha yako mwenyewe. Wewe uko unanifuata, unanisikiliza, una miaka 2 pale Kibaha, umetoa ujauzito, na kwa ndoa kwa sasa hauna mtoto, umeolewa na mwaka 1, lakini miaka 2 ilipita ulitoa ujauzito, na mwaka 1 yuko kwa ndoa, hamjapata mtoto, hakuna dalili, na inaweza kuleta matatizo kubwa kwa maisha yako kule mbele. Lakini kama utaamua kutengeneza, mwambia Mungu, unanijua. Biblia inasema waraka wa kwanza wa Yohana 1:8-9, Biblia inasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya sisi wenyewe, na kweli ya Mungu si ndani yetu. Lakini kama tutatubu makosa yetu, Biblia inasema Mungu ni mwaminifu na mwenye haki, atatusamehe, atatuosha na atatutakasa na damu yake. Sasa napenda kusema na wewe jioni ya leo, nikiwa namalizia na mafundisho kuambia matatizo uko nayo, imekaa kwa maisha yako muda mrefu, inatokana na makosa ulifanya jana, inatokana na makosa ambayo ulifanya mwaka jana, inatokana na madhambi ulifanya miaka 10 ilipita, inatokana na vitu kaza wa kaza. Na Mungu akaruhusu katika kipindi ya mkate wa uzima, Mungu atume neno yake kusudi hiyo neno ipate kukuponya. Mahali unapatikana unanisikiliza, ningependa uinamishe kichwa yako sasa. Tunataka kwenda mbele ya uwepo wa Bwana, na ningependa uichunguze maisha yako vizuri, maisha ya kiroho, maisha ya kilai. Na wakati tunataka kwenda kuomba Mungu msamaha, uzuri wa Mungu, haijalishi umeua, haijalishi uliiba, haijalishi ulifanya vituko kiasi gani, ya aina gani na ya namna gani, damu ya Yesu ina uwezo ya kukusamehe. Amen. Ina uwezo ya kukutakasa. Amen. Ina uwezo ya kukusafisha. Amen. Na uinuke upya kama vile ule kipofu Bwana akamwambia chukua godoro yako. Hapo ule alikuwa anapooza, akachukua godoro. Na tunataka leo watu wakuone unatoka chini umesimama wima. Huyu alikuwa chini kwa miaka mingi, amekaa chini kwa miaka mingi, lakini tu aliposamelewa akatoka chini. Nataka kuone kisha kuomba msamaha, kualika damu ya Yesu. Nataka kuona hiyo biashara ilikuwa chini kwa maisha yako, isimame. Hiyo ndoa iliyokuwa chini kwa maisha yako, isimame. Hiyo afya ilikuwa chini kwa maisha yako, ipate tena kusimama. Amen. Na watu washangae, waone kweli Mungu amefanya kazi kwa maisha yako. Amen. Eka mkono yako kwa kifua, funga macho yako, nataka kwenda kuomba na Bwana. Baba, katika jina la Yesu, tunakubariki, tunakutukuza, tunasema asante kwa sababu wewe ni Bwana. Umetupenda, umetuona, umetujua na umetutambua. Bwana, umeruhusu tuanze kipindi ya neno ya uzima kusudi maisha ya watu wengi ipate kupona, maisha ya watu wengi ipate kubadilika. Amen. Maisha ya watu wengi ipate kukombolewa. Amen. Bwana, tunashukuru kwa neno ya jioni ya leo, tunakubariki. Amen. Biblia inasema tutasikia kweli na kweli itatuweka huru. Amen. Baba, tumegundua na kutambua kweli tulikutenda dhambi. Tulikutenda dhambi kwa maneno, tulikutenda dhambi kwa matendo, tulikutenda dhambi kwa tamaa ya mwili, tulikutenda dhambi kwa tamaa ya macho, tulikutenda dhambi kwa kusikia, tulikutenda dhambi. Bwana, uturehemu, utusamehe. Umsamehe baba, umsamehe mama, umsamehe ndugu, umsamehe dada, umsamehe kijana, umsamehe mtoto. Bwana, upate kuturehemu na kututakasa na kutusafisha na damu yako. Asante Bwana,
tunakushukuru kwa kuweza kuturehemu kwa jinsi tuliua mwana. Tunasema asante kwa kuturehemu. Tunasema asante kwa kuturehemu kwa kuweza kuzini na kufanya vituko ya kila aina, lakini baada ya kusikia neno lako tumeshuka chini ya msalaba wa Golgotha. Bwana, upate kuturehemu, ututakase, utusafishe na damu yako, utuoshe na utufanye upya. Na tunaamini kuanzia leo tunasimama, tumetoka chini mahali tulikuwa na tunainuka tena, na tunaanza hatua mpya katika maisha yetu. Tumesikitika kwa maovu tumetenda, tumeyaungama na tumeamua kuanzia leo kupata kuiacha. Baba, ututawale, bariki mama huyu, bariki baba huyu. Ninaenda kuombea sa magonjwa yote ilikuwa na watatizi baada ya kusamelewa, magonjwa ya mwili, magonjwa ya kimaisha, magonjwa ya kikazi. Baba, ninaamrisha ipate kuachia katika jina la Yesu. Pokea roho uponyaji, tembea, gusa, ponya, wenue kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Tungependa kupeana